Aluce. Hai, Carlisa. Naona kuna watu wanataka kufanyiwa vitash na nywele zao. Akale ni moyo kana tegemeza. Nimeona retouch is very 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 fast. Sasa huyo madam alikuwa anafanyiwa retouch, manicure, pedicure. Anaona that it's like ako kumalizika. Katia ametengeneza vizuri kule ndio kale kako na braids hapa. Ndio kana tengeneza huko na braids. Huku watu ni wengi wako huku. Lakini wanafanyiwa retouch kama amemaliziwa. Kwani umemaliza? Oh, kustyle. Oh, unaona? Kitaka kufanyiwa this one na kufanyia nini mzuri sana dread na hata retouch atakufanyia vizuri sana kwa hivyo at least usikae pale ukifikiria atakutaeta na magana lakini acha restoma. Watu wakucha watengeneze nywele. Now you can see that me am finally. Natengeneza vizuri mpaka kusha. You can see kusha zangu.